Ah, okay. So umesema kwamba unataka kusimama kiti. Naona watu wamekuja hapa wanakunywa chai kwa mheshimiwa. Kwako umesema kwamba unasimama chama gani? Sasa kuna vyama tatu saa hii. Mm. Zile wale viongozi ambao niko karibu na wao. Mm. Tuko na chama ya DAP. Mm. Eugene Wamalwa. Tuko na chama ya George Wajackoya. Mm. Inaitwa Roots Party. Mm. Tuko na chama ya ODM. Mm. Ya Raila Amolo Odinga. Mm. Au viongozi ndio watanipanga mahali nitasimama. Mm-hmm. Mimi sitaki kupanga mtu yoyote. Mm. Au wenyewe watakaa kwa meza. Kama Eugene ataamua aambie Wajackoya wacha huyu kijana kuja na DAP. Mm-hmm. Sawa. Mm-hmm. Na kama Wajackoya atasema okay, wacha huyu kijana kuja na hii, sawa. Mm. Kama Raila pia atasema nataka kijana kuja na ODM, sawa. Mm-hmm. Sina shida. Sawa, sisi tutakutakia kila laheri na labda pengine kutoka kwa MCA unapanga labda utasimama UMP, ugovernor, upresident one of these. Mimi hesabu yangu ni noma sana. Na inaweza kuwa kwa ndoto kwa watu wengine, mm-hmm. lakini kwangu mm-hmm. itakuwa sawa. Mm. Napanga hizi maneno kwa sababu sahi niko na 31 years. Tasimami msiye. Takula tamu moja. Mm-hmm. Maendeleo ni chape tu. Mm. Katika hii Horera Ward. Mm. Nikitoka MCA. Naingia MP. Mm-hmm. Tamu moja. Mm-hmm. Nikitoka MP. Naingia Senator. Tamu moja. Senator. Governor. Tamu moja. President. Lakini sasa uwe wakati utakuwa muongeza sasa masomo. Sasa nitakuwa na madigiri mingi sana. Mm-hmm. Kizungu itakuwa naongea ni kama nyangi nyongo. Nikiingia tu hivi kwa bunge, pap, wanatetemeka. Kiingereza. Kiingereza. Mm. Ile ya babu wino. Kidogo yenye umefunzwa. Tuongee sasa. Na tuwezi ongea saa hii kituko kwa kamera. Uta trend. Hiyo nikijaribu hapa. The trend direct in the trend. Aki. I don't want it to trend. Why? I don't want. Mm. Mm. Yeah, okay.